Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Aunty Ezekiel, lakini wengi wamezoea kuniita Mama Kuki. Na safari hii tarajia kuniona katika tamthilia nzuri kabisa ambayo inaenda kwa jina la Jiya. Jiya ni tamthilia mpya ambayo mimi utaniona kama Tausi. Jamani, kuna vitu vingi sana humo ndani. Usiache kufuatilia ni Maisha Magic Bongo namba 160. Unanyanyasa. Hivi ni maneno gani unaongea? I'm so disappointed, Nayeli. Sijawahi katika maisha yangu. Sijawahi kumchora mwanamke yoyote. Nimefanya hivi kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Mwanamume anayenithamini ni wa kuniweka moyoni, sio kwenye ngozi. Stay tuned ndani ya DStv. Wewe.